Naam, karibu tena nikujuze kuhusu habari na trending stories ambazo zimeweza kuchipuka na kuibuka na mtazamaji. Kabla niweze kufahamisha mambo hayo, tafadhali subscribe na uweze kuturn on notification bell. Chief Justice Mama Martha Koome leo ameweza kutoa ujumbe ambao ningependa nikufahamisha. Ameweza kuwatakia Wakenya wote mwaka mpya wenye heri na fanaka, na mtazamaji, kwenye habari hiyo ambayo imeweza kuibuka na imeweza kuchipuka, tafadhali subscribe. Kutoka studioni pia kuna kutakia mwaka mpya wenye fanaka. Let's champion for fair justice, CJ Koome, a new year message. I wish all Kenyans a reflective and rejuvenating end of the year. Bwana William Samoei Ruto ni mwenye ameweza kupongezwa na kupata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Mtazamaji, kati na mambo hayo na mengine ambayo nimekuandalia, ungana na Planet Kenya kwa subscribe turn on notification bell, kwa sababu kuna taarifa mingi zaidi ambazo nimekuandalia nitakazo kwa nikikuletea, ambazo ni za usiri mkubwa katika serikali hii ya Kenya. Turn on notification bell, share na like video hii.